baba kwa ende makubetenda katika maisha yetu. Nakushukuru baba kwa ubali kumetuleta kwa hiko mikuwa mbibu katika maisha yetu. Nakushukuru baba kwa ukumwa kundani maisha yetu Yehova. Hakika baba uweza kutulifadu, uweza kutulinda. Uweza kutuputisha katika kumakonde. Uweza kuwa nazi ya medali mwangu. Baba nasema nesati kwa ende makubetendea. Baba kwa hika uko na kwa kufuri ya maisha yetu. Baba zaidi ya hati na kumwa kwa mamani nisema nesati. Nakushukuru baba na kushukuru sana kwa wajila kwa ende makubetendea. Baba kwa kila watoto wetu, kwa kila vijana wa mama na wazee ambao wamekuja kutenda ibada leo. Baba tunakushukuru mfano wa baada hata kwa kila viongozi wetu wa jeshi. Nakushukuru baba kwa kila watumishi wako Simba wa Yuda. Baba naitisha urithi wa kikuu ya maisha yao. Kwa baba naitisha mkono wako ambao ukazidi kuwatawala na kuwatawala. Tunasema ni asante baba na kwa siku ya leo kwa ibada ya leo. Wote watakaorudi baba tunakabidhi mikononi mwako. Na kwa Bwana majeshi ukanyoshe mkono wako kwa maisha yao. Baba Baba tunasema ni asante kwa sababu unaonekana unajidhihirisha wewe Mungu. Asante baba kwa ile Mungu zaka ambao unawatendea katika ibada ya leo. Asante baba kwa kipindi cha kibabu na kufungua wote ambao walikuwa wakifungwa katika mateka. Baba tunasema ni asante kwa ajili ya mwaka huu wa 2021 Jehova. Baba tunakushukuru baba kwa sababu tunajua unaenda mbele zetu Jehova. Unaenda kuondoa kila pingamizi, kila vikwazo na kila nguvu zote za giza ya maisha yetu. Tunasema ni asante baba kwa sababu unazidi kututawala, kutuonekana Baba zaidi ya wote tunasema baba ukatuelekeza kwa kila jambo baba. Kwa kila kazi mpaka mwezi wa Disemba baba tunakuhitaji. Wazidi kuelekeza ukazidi kutuongoza mfalme wa amani. Ni kwa sababu wewe unatosha na wewe tumaini letu. Baba kwa hakika tunakutazamia wewe kwa kila jambo Bwana. Wewe ndio tumaini letu na wewe ndio maisha yetu baba. Umesema maisha yetu yuko mikononi mwako Bwana majeshi. Baba tunakuomba ukazidi kutuhifadhi na kutuongoza. Kwa kila jambo zidi kuonekana kwa sababu wewe Asante baba kwa ile makuu na zidi kutenda na jina lako litukuzwe na kuatipe jina la Yesu tukomba na kuamini.
Twainua macho yetu mbinguni kwako, ukijua kwamba msaada wetu kutoka kwako. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa uzima wiki nzima, atujalia kula, kunywa na kulala, hata na kuamka. Umetuvisha, umetupa hekima, umetupa neema wiki nzima, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo twaja mbele zako kukuletea shukrani zetu na kusema asante Bwana kwa kuwa pamoja nasi. Tena twaja kwako kukuomba kwamba Bwana utuongoze wiki hii ambayo tunaanza, ili jina lako likapate kutukuzwa na kupewa sifa. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba utusamehe kila dhambi tuliyoitenda kwa kujua na kwa kutojua, kwa kuhusika na kwa kuona na kusikia, hata na kwa kunena. Mwana wa Mungu tusamehe, ili tunapoingia katika kiti chako cha rehema tupate ukombozi, tupate kibali, tupate kujibiwa maombi yetu. Tusamehe kila kitu ambacho tumefanya kinyume cha jina lako, kinyume cha neno lako, kinyume cha matakwa yako. Bwana tusamehe, na tuweke tena katika hali ya kupokea kutoka kwako. Jina lako likitukuzwa na kupewa sifa, kwa Kristo Yesu aliye Bwana tuomba na kuamini. Wengine mnaweza kaa, mnaweza kaa. Leo tunataka kuanza na kudedicate vitu hivi mbele za Bwana.